Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili, nimeona mmekusudia kuja na marekebisho ya sheria ya VAT sura namba 148. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niwashauri kwa nia njema. Hapa tunapozungumza leo, tunayo baadhi ya miradi ya wananchi kwenye majimbo bado hatujaweza kuimaliza kwa sababu taifa letu bado hatujaweza kuwa na uwezo wa uchumi wa kumaliza kila kitu kwa muda mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawapa ushauri. Kitendo cha kuja na marekebisho ya kusema ya kwamba sheria itambue sasa TRA wapewe siku 30 kuhakikisha kwamba VAT refund zinakwenda kulipwa kwa muda huo, nataka niwaambie hili ni bomu mnaliandaa kwa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niwaambie hili ni bomu mnaliandaa kwa serikali. Na sio tu hapo, mmekwenda mbali, mnasema sheria hii serikali ikishindwa kutoa itozwe na riba na makampuni. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunapozungumza kwa mujibu wa hii sheria tulionayo ya siku 90, bado tunasuasua na hawa TRA wamekuja na mfumo wa IDRAS, mfumo unaofanya uhakiki wa madeni ya VAT. Hatujaweza bado kuangalia efficiency ya IDRAS. Leo tunakuja tunasema tunataka serikali ianze kutozwa paka riba wakichelewa kulipa VAT refund. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu kwa serikali, tusije tukaingiza serikali kwenye mtego mkubwa. Tusije tukaingiza mgogoro kati ya makampuni na serikali. Ushauri wangu, acheni mfumo wa IDRAS tuufanyie tathmini, tuone umefanya vipi, kwa sababu mnachokwenda kukitengeneza, ninataka niwaambie tutakuja kwenye bunge hili, tutakuja kuanza kunyosheana mikono. Msiruhusu sheria hii kwenda kutekelezwa, italeta madhara makubwa kwa TRA. Na niwashukuru sana TRA. Ninajua wanafanya kazi kubwa sana. Rais Samia amejitahidi, mapato yameongezeka chini ya uongozi wake. Sekta zinaendelea kuongeza ufanisi katika utendaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri wangu, tusiende na njia hiyo, bado tufanye tathmini ya mfumo wa IDRAS. Ikibidi baadaye tutakuja na mapendekezo ya kushusha angalau zije siku 60 na baadaye 30. Lakini kwa sasa hivi tutakwenda kuiumiza TRA na tutakwenda kuupa mzigo mkubwa sana serikali.